Look at the number here. Inakuambia kuwa, the way you raise a child is very key. And this goes to parents when you wako hapa, na pia unajua wazazi when you wako na watoto. Sometimes we struggle sana to accept. But I give you the challenge. Give mtoto wako a chance. But here, umpake empowerment. Aende shule, aweze kuachieve that dream. And this is the result you'll see. We thank God for Diana's life. Me personally, I'm so thankful. The last chat we had was on Facebook, and I was really entered in actual Apengo. But I'm really happy for the life she lives. I think it's the honor is there. And I'm so, so happy for her life. And it means Diana living the child, it means the story continues. So let's not be sad, let's be happy that God is very happy in heaven with Diana, and he's very happy with us. That also this we hear in a training direction of our own story. Nikisoma katiba, article 54, inasema kwamba kwa kila institution ya public na ikiwezekana hata private, wale ambao wako na upungufu wa viungo vya mwili ni haki yao kupewa 5% of the employment. Wakati kulitokea nafasi kidogo kwa mbunge za kazi, tulifanya advertisement na ndipo nilikuwa nimeongea na Mheshimiwa Jacinta na Mheshimiwa Katumo, kwa sababu nilikuwa intentionally going out of my way ndio nione kama mbunge inaweza kutosheleza hiyo 5%. Nikiingia mbunge sikukuta moja ambaye alikuwa ameajiriwa akiwa na shida ya viungo vya mwili. Na kwa hiyo advertisement ndio Diana akatokezea. Mara ya kwanza hakufanikiwa kwa sababu moja au lingine. Na muelewe kwamba Diana anatoka Mavueni County. Na hii ni Machakos County ilikuwa inafanya employment. Lakini nilisema haijalishi Diana anatoka wapi. Anatoka Kenya na ni mtoto wa Kenya. Na nikaenda out of my way kusema lazima tuchukue Diana na tutafute mwingine, na hata sasa nafasi ile Diana ameacha, hata ingawa mimi naondoka mbunge la Machakos, ninaomba wale watabaki wahakikishe hilo nafasi inarudia hiyo hiyo kitengo cha watu ambao wako na shida ya viungo vya mwili.